chini ya miaka 17. Shabiki chifu wa Kauzu yupo pamoja na huyo kubwa bonge mweupe, ni mlemavu wa macho lakini huwa akosekani viwanjani. Madhambi yametendeka. Kadi ya njano ya mapema kabisa. Ali Hamis Ngazi, dakika ya 8 hiyo analimwa kadi ya njano. Hizi kadi za mapema nazo si nzuri sana. Na lakini kwa namna ambavyo alikuwa na anakwenda kijana ule wa Afrika Kusini, James Tabiso Monyane, ilikuwa mna namna nyingine ya kuweza kumdhibiti pale. Mungu anasema bora umwaiye mbali. Haya, kwenda kupiga ile mpira yupo Jacques Dijaga. Pamoja na Luke Gareth Rizzo. Ingizo ndani kwa Dijaga, kama atakulinda mlango Ramadan Awami Kabwili. Ya kibabage beki wa kushoto huyu. Wa upande wote huwa anawahi yeye kupiga. Naona hata hii pia kona zake mara nyingi huwa zinakuwa na hatari. Vijana wa Ushelisheli wanamkumbuka vizuri. Wapo wawili, yupo Nixon Clement Kibabage pamoja na Asad Ali Juma. Kibabage anapiga kona moja vumbi. Inakaa gogo kidogo. Cheza kwenye mstari. Hadi wale Taifa Stars supporters ambao mara zote inapocheza timu ya taifa wanakuepo, na sasa wameamua kushuka mpaka kwa vijana wa Serengeti Boys. Wanapocheza na wamekuwa kujitokeza mara nyingi hata Twiga Stars ya kadhalika. Jackie Dijaga. Ambalo vijana wa Serengeti Boys wamelifanya, na unasema almanusura hivi wangeweza kupata goli la mapema mapema kama sio kigugumizi cha miguu kwa baadhi yao. Ana golikipa pia kucheza uzuri. Hii kidogo inaongezea nguvu wa shangiliaji. Kama ambavyo anaweza kuwa alirudisha, walikuwa wanacheza watu wenyewe kwa wenyewe, hii ndio akachezewa Paul Asad. Moja nafasi ambayo alipoteza Mohamed Rashid Abdullah. Pia alifunga kwenye mechi dhidi ya Ushelisheli. Hai, nani atakayepiga? Yupo Kibabage, lakini yupo pia Asad Ali Juma. Je, nani atakayepiga? Mmoja atumia mguu wa kushoto, mwingine anapiga kwa mguu wa kulia. Huyo ni Asad Ali Juma, jezi nambari 10. Bench la Afrika Kusini lina alama. Giza kule Asad. Goal kick. Wapiga vizuri, lakini namna ya kumalizia kidogo ndio imekuwa sio sahihi. Asadi Juma aliupiga vizuri, lakini kwa mgonga mchezaji mwenzake tena, Kelvin Nation Naftal, ndugu na Nation Naftal ambaye chacheza timu ya JKT. Sika filimbi imelia. Mchezaji wa Afrika Kusini yupo chini, jazi yake nambari 13. Yupo chini, na hawa ndio kikundi cha ushangiliaji kiendelea kuhamasisha hapa. Jazi yake nambari 2 mgongoni. Meshaanza nao ikiwa tena Mswati anaambiwa ulishajenga kibani. Mabadiliko yanafanyika. Ndamolelo Ratziale anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Bonga. Bonga Tembelani Lala. Mabadiliko mapema. Hiyo Lala wenyewe wanavyoitamka, walivyoiia unasema hivyo. Unapiga pasi alafu unaiwai mwenyewe. Kama kawaida anakwenda wote wawili kupiga kona. Huwa anakwenda Asad Ali Juma pamoja na Nixon Clement Kibabage. Na ni namba 3 na namba 11. Haya, sasa hivi wameanziana. Kibabage anaingiza moja, mchezo kule mzuri kabisa na nahodha huyo. Anagonga tena sana nahodha.